hatuchagui bango la mtu, tunamchagua mtu ambaye ana uwezo wa kutatua kero zetu sisi wananchi wa Mitole na hapa Ndende. Akiweka kauli yake inasimama na jambo linakuwa fursa na tiririka Ndende hapa. Oye. Unajua kwa nini kijiji kimechelewa hapa? Niseme nisiseme? Sema. Uhuru wako. Kiongozi wetu aliyetangulia mbele ya haki anapandisha hapa juu. Anamkuta kijana mmoja ambaye hata bungeni rais akiingia kutoa hoja ya maendeleo ya Mitole na Ndende, yeye anaambiwa na mwenzie, haya inuka toka nje, na yeye katika watu watatu wa mwanzo mbio nje. Nje ya bunge. Sasa nyinyi kijiji mnapataje hapa? Hatupati. Kwa sababu kijiji lazima kitoke hapa, kiende mpaka kwa waziri mwenye dhamana ya tawala za mikoa na serikali za mitaa, ofisi ya Rais John Pombe Joseph Magufuli. Alafu mbunge wenu kucha kukicha anamsema vibaya rais. Hapa kijiji kinapatikana vipi? Hatupatani. Mwenzetu ametangulia mbele yake, amejitahidi mpaka pale. Tumesema hivi, sasa huyu tunamruka. Yaani kama ni kwenye mpira wa miguu, huyu anapigwa kitu. Naitwa nini hiyo? Kanzu. Anapigwa tunaingia kwa kuchao. Kuchao kijiji kimefika wapi? Sema wataalamu wamekuja. Safi. Kuchao ni kama kiungo kwenye timu ya mpira. Wengi napenda mpira wa miguu hapa. Uongo kweli? Kweli. Katika swala la kijiji, ile ngome inapokuwa inakwenda kwa kuchao, anaondoka kuchao, kwa sababu anapiga mbele kidogo, anarudi nyuma kidogo, anasonga mbele kulia, anakwenda kuchao, anafanya kuchao mbele, kurudi nyuma kidogo, katoka mbele, akapigwa tano. Anaipiga mbele kuchao, anakwenda kuchao mbele, anachukua mwenye kile wa chama cha mduzi mkoa, anaweza kupaka na pesa hii, anaweza kuchukua waziri mkuu, kasi majaliwa. Amechukua Mama Samia Suluhu Hassan, makamu wa rais, anatulia, anamsogezea Magufuli pa. Magufuli hana kulemba. Ni moja kwa moja suti. Thank you.